umeongea kuhusu sauti. Unaje tuongee kuhusu picha zile, yani zinavyoonekana taswira. Sawa. Ah, kuhusu picha, na rafiki yangu mmoja huwa alinipigia simu kutoka Tanzania, akaniambia naomba ununulie kamera na nataka kamera ya HD. Nikamuuliza kwa nini unanunua kamera ya HD? Akasema bwana, ndio ndio ambazo zipo. Kila mtu ana HD cameras. Nikamuuliza swali. Unataka kazi yako ya mwisho iwe kwenye nini? Na unamtarget nani? Itatumika, itaonyeshwa wapi? Kwa sababu unaweza ukashuti na HD, lakini kwenye kuedit mpaka kwa yule mtazamaji wa mwisho sio HD. Kwa hiyo hakuna sababu wewe ya kutumia hela nyingi kununua kamera ya HD ambayo mwisho wa siku mtazamaji hataona kwenye ubora wa HD, kwa sababu inapitia process nyingi, inapitia shooting, inapitia editing, inapitia broadcasting, ama inapitia platform ile unaonyesha. Na samani, HD ni nini kwa mtu ambaye Ni high hafahamu? definition, ni Maanake ni nini kwa mtu ambaye hajui kusoma? wanaita high definition kwa Kiswahili. Siwezi, sijui kwamba ni ina maana Ni gani, ila picha nzuri au? naweza nikasema ni picha yenye ubora wa hali ya juu, japokuwa HD bado wataalamu wamekuja na kitu kinachoitwa 4K, wanadai ziko mpaka 12K, ila kwa sasa tunayo 4K na hata television za 4K zipo. Ina maana ukitengeneza picha kutoka kwenye kamera ya 4K ukaedit kwenye 4K ikaonyeshwa kwenye 4K, ndipo utaona ubora wake. Kwa maana nyingine ile ile, uka shoot kwenye kamera ya HD ukaedit kwenye system ya HD ikaonyeshwa kwenye system ya HD, unapata ubora uliokusudiwa. Lakini uka miss chain hii, kukawa na mvunjiko katikati wa hii HD, ina maana kusudi lilokuwa limekusudiwa halipo. Sasa kuna tatizo ambalo wanakuwa nalo nyumbani, ambalo naliona kwenye televisheni nyingi ama reporters wengi, ni kwamba hawana utaalamu ama sijui niweke kwamba hawana utaalamu ama wana miss au wanakuwa na haraka jinsi ya kuseti kamera, picha za kamera. Unaweza ukakuta tatizo kubwa sana linalowakumba ni balance, white balance. Ina maana kama mtu amevaa nguo nyeupe uione ni nyeupe, kama mtu amevaa shati la mistari miekundu na mieusi ni lazima uione vile. Sasa kwa sababu hakuna utaalamu wa white balance, unaona labda shati tu ni jeupe, japokuwa lile shati ni jeusi, alafu picha za nyuma hazionekani vizuri. Unaona labda gari linapita, watu wanapita, kuna vision unaita blurry. Blurry, yani picha ikoje blurry kama Blurry ni picha ambayo haionekani vizuri, ni kama ina yumba yumba, ni kama karatasi. Mfano mwingine ambao naweza nikasema mzuri ni uchukue karatasi uidumbukize kwenye beseni la maji, uinyanyue, uiache kwenye jua ikauke. Unaona ile karatasi haiko smooth kama haiko ilivyo, kama inavyokuwa, yani iko na shepu shepu za ajabu ajabu. ndio. Au kwa maana nyingine halisi ambayo unaweza ukaitumia, japokuwa inaweza isiwe kamili, ni kama vile unaona sio kizunguzungu, lakini unaona katika hali fulani fulani kama Maruwe maruwerue. Maruwe ndio Maruwe. Sasa na picha zile unakuta zinakuwa blurry, unaangalia kwenye television, basi unaona muhusika yuko blurry, unaonekana white balance haijasetiwa vizuri. Kama ni video ile hujaiseti, ni either unataka ushuti kwenye HD ama standard. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa wanahabari wetu au waandaaji wa vipindi vya television, either ni kwenye television station ama ni kwenye platform, kwenye online platforms, wanatakiwa wavijue. Wanavijuaje? Kwa kusomea, kwa kusafiri? Hivi sana sana ni kwa kusomea, kwa sababu unaweza ukaona kwenye television, kwenye wenzetu ambao wametangulia wanavyotengeneza picha zinaonekana vizuri, lakini kama hujasomea kujua kwamba inafanywa vipi ionekane nzuri, ile ni shida. Japokuwa watu wengine ni watundu, bila kwenda kusoma anaweza akacheza tu na setting za kamera pale, mwisho akapata setting halisi. Lakini ni vizuri kujua kwamba umesomea na unafanya nini kuliko tu kubahatisha, maanake kesho unaweza ukaenda ukafanya kazi kwa sababu ulikuwa unabahatisha, basi isitokee kama ile uliobahatisha awali. Kwa hiyo ni vizuri kupata elimu ya kuweza kufanya hizi settings za kwenye kamera.